Mtizamaji wa TNG, muungano wa Azimio la Umoja, leo hii basi umetoa taarifa fulani kidogo ambazo zimeleta joto kwenye ikulu, poke Rais Ruto akiwa na kibarua. Karibu kwenye kituo namba 1 TNG, kituo ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali subscribe usipitwe na habari. Na mtazamaji, leo hii kwenye hotuba ambao walitoa viongozi wa Azimio baada ya wajumbe kufanya mkutano mako ipenda page meeting ya Azimio na kupatana pamoja na viongozi wao wakuu ambao wanaongozwa na kinara wa ODM Raila Odinga, basi wameitaka serikali kuja kuangazia masuala muhimu ambayo Wakenya wanaendelea kulilia, pia asua ile bill 2023 ambayo inatarajiwa kuja kupitishwa pale kwenye bunge, jambo ambalo wanahisi kwamba linafinya Wakenya sana. Na sasa Azimio walikuwa wamempa rais hadi kufikia leo saa 6 usiku kwamba wasikize na kuweza ku react, na hata hivyo wakisema kwamba ama mbunge walio wachache bungeni, kiongozi ambaye ni pia wadai kusema kwamba watakuwa wana suspend bado bipartisan talks na mengi ambayo tukua nakuja kujiri. Kwa hivyo ni baadhi tu masuala ambayo yanajiri, masuala tu ambayo yanaendelea kujiri, na mengi yanatarajiwa Rais William Ruto akiwa na kibarua cha kuja kudhimisha ahadi na kuzusha gharama ya maisha. Wakenya wakililia sana gharama ya maisha ambayo inaendelea kupanda kila siku na bei za bidhaa. Ndio tu baadhi ya taarifa nitakuwa narejea. Jina langu ni Omache, and of course usisahau kutufuata kwenye mtandao wa Facebook na vile vile kusubscribe hapa kwenye TNT. But what do you think about Azimio? Let's meet to the next video. Bye bye.